familia yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Chakula, sauti na usalama. These are the core issues in integration. Hata tunafurahi kuona vile barabara siku hizi zimetengenezwa kama kutoka hapa Maimahi hiyo kwenda Nakuru, tunasikia raha. When we met for the first time about 8 months back, the big problem was our northern corridor. A lot of NTBs, a lot of problems at the port of Mombasa. There was one time that the document needed 21 signatures and stamps for the cargo to be cleared from the port. But because of follow-through, we were able to reduce the amount of time it takes to move a container from Mombasa to Kampala to 4 days. From 19 days. We were able to reduce the amount of time it takes to move a container from Mombasa to Kigali to an average of 5 to 6 days, from 22 days. Hapo nyuma tulikuwa tuna matatizo sana madereva. Road block zilikuwa zinatusumbua mno. Umetoka boda, hujaenda hata maili kilomita 5 au 6 unakuta road block. Lakini kwa sasa hivi usumbufu ule umepungua sana. Uzalendo pia mshikamano viwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu, jumuiya yetu sote. I may have your ID card. Yeah. If it's gonna be, sir, I have the entry card. Viwandani na hata mashambani, tufanye kazi sote kwa makini, tujitoe kwa hali na mali, tulijenge jumuiya bora. Jumuiya yetu sote tuilinde. It's just but a beginning, because as they say, a journey of 1,000 miles starts with the first step.